mwogo. Oh, by the way. Hey. Hafi, na magezi gali kuta. Mwanti ndobuweza nyo katanko renyo nyinichu mbadisi chiloweza. Vau. Hii, timuza nizo kuloza anti mwogo ya tufukubye nyo. Kumba waleva sanze kumwogo. Tolo tandi kegwe. Doni zera ya vudeyo. Na alangi la mbutongo lulubanyi mara bawo kufanga fena tulaba. Yes, bambi. Eranga kakati official na mwandu. Yeah. Nga mazo kusikile vio bugaga wibanga biyari wo. Kati anoonya musajja. Hey, I like. Wamba wofiru atosula kuhu. Alika ima karebeka jingo anoonya musajja atayina musajja mchala neyune. Neyene, chisoke chasose. Nga hapa pie. Munange wofiru atawaluwa mtu goluwaza na umulabira dalanga ye. Wakuona kujabera kutono. Abani bagamba ganyali ya tandika. Yali atandika dda. Ya. Atoko. Nyinga nakuwa bimkubya to mugenze. Ngana mwandu yanonya, yanonya omulwadde akyali mudi. Eh, yanonya omulwadde akyali. Yanonya nomulwadde tanalwala. Nenga ali ajalwala. Eh, rakwa yabaita in form of brothers and friends. Omku brother namzala mnomwa. Neba na nyanja. Eh, jibasanga big guy ngazenga brother ngaba makuloni. Awachala mamu ne ya galira kunsukunu. Mpali sitia yo tulabe ebisaanyizo kumusajjali yo nga wani ya gadokwe. Nga wobo itasini. Nga tona genda kulisti. Oina echifana nye chiramba echomu kazano onya yebo afana na. Ekubanga cha makuru nyo omuntu kusoko kufuna echimiula choyo gubakulachi. Amaguru gego. Ya. Sagala wechi usenti ya ngana lisimanyi. Amaguru gomuchara gono onya gego. Mbugari gego. Hey. Kefo joga. Gari gego negabati. Gega gari ya maguru gomuchara gono onya. Haa, mtu wamanye chizibu chenoteka yo half. Mtu wep. Bana, mnonye chifana chwaga soke tuba kubile chifana chio mtu gwe mgendo nonya. Gate, tetunda baburi ya bukwa kulizo. Omanye chio nonya chino onyezeka. Omusajja gwa nonyanga ino mkazi wanga taina kuwanga katinya kuru ringa out. Andi kati ya wetu gena. Nema dencha gari chifana. Mm. Bane nwe. Nga tubonfune chifana. Mami ufu wa mami ufu muba agala. Nechino chikuwate mnyo. Chifana nchi. Sijambuza. Omutu ungo ono chifana nchi chifana nchi ya filter. Ate katibia ndiwa bititeka. Wene wete bijayita. Kale, alie yongo ono nyomu chalo nechisoka. Oino kubango olimuru unji you should be cute. Maki nga kwendi yao. Tonjo ganyate bami. Sema wandi kawo cute sema. Edda boy. Mabali cute totwa. Oina kwa ngoli mweru munga big eye. Omukazi aina big eye mweru. Nina weru. Nafuna omuzungu. Nina weru. Sigaza au. Tuina soka laba ndabika eye. Cute is an. Oli gundu gafunganzi. Toli yiko kubano kati go good day of them. Olaiko yagala kune sigaliza buye sigaliza. Uzanyati feel is an. Hold my bag when I'm leaving the car. Chijia kusovoka. Of them. Nina kajanja kanji. Mbuno yemi kubizubia nebi yoku mpasa. Enda zombizo waka soma Bobo aita. Bobo ali cute kwele dibu. Bobo is cute mafu. Kwele dibu. Kazigo. Chana angache ya kabulu unjechu. Hey. Tandika. Ate is a gentleman insa wa sobolo jiku ataha. Call me mami asobola. Bananga asobola. Provide breakfast in bed. Bobo is just, he looks like a gentleman. Nega la tola chine cho providing a breakfast in bed. Chiso, omanika kati chibu waba na wakaza abakuru. Kati breakfast sene ya chai jireke. Ayanzi okubanga yete breakfast jamu. Morning breakfast. Kali. No issues with dogs. Ha, ilana wano sita. Must look nice and representable. Ate cute na bibi fana na biya wukana. Amu limu antunga li cute na inga alinga mulaluta yamba la bulunji. Kali. Yeah. Okay. Ngo ya njulu wa mbantu. Omusala ziba dola bibiri. Week. Ngano mkwano kuotadi. Nego, emitu alo nsamu mkazi wati ya kurusanya sente ziba antono. Ziba antono. Wano mkola mande kumande. Sawa bili paka sawa kuminemu. Emitu alo nsamu. Ingini asemba jomwe sawa satu. Jibali hawa kula office. Gwe gwoli laki. Nego, mkweke chundu chimu. Emitu alo nsamu. Waiva nikola nanti mwe pangati punyo buganda kumbucha. Sente antono. Kati baba onota yu next, mneda wiki. Wiki, ikuwa sente njinje, nawe tozanya. Mneda, neda, mwekati guwababu webukuruma, wanafuna kusendo jojo kudamu kwa gira gabozi wega. Kandabi.
Dola bibidi jwa mitwaro nsambu nyo nsambu mwe. Omwezo obugeyo. Obukade wili wentalo chinana. Don't joke with man. Ndanza sizi kole rezo. Short put shota wana. Yere 200 watt. Ata donze ya tomanyira abana. Yandi banga agamba za wana. Ni mitwaro abidi omwezo. Hey. Igwa doni zera. Awanani ya kufudemu. Awo neva ya muzemu na agamba. Mami is a Wendy. Ya mwitida mami. Mami ita yo siri doni. Mami is a Wendy. Nkusubizo kufumba. Mpozi sila bikabulunji na ye. Make up wali. Waba wali ndabikabulunji. Doni zera na amsa baby fana nyibi. Ala weko. So tuagalo kutegeza mami ya bale. Ndo zene biga itu mugate. Kwa mkazi guyali ya ina ya kamudu kakwe mse. Ema biga kao. Doni zera ya na amuza. Ata QT ya sawa. Mwana, watuna mungu kwa kuli zao. Sama msajia kuwa bigai. Bigai yomu kubasajia baina ingalezu gonda wanu Uganda. Hati ingalo zingiri demu uwa. Antichigeza anti alisofti. Agama ya ganga alisofti. Donza ati yataga msajia akaluba pwana ya akaluba. Anange, nenga wanae kare tunalaba anaita mkasenge jafe wetuli wano kwa updatinga omulabi wolu tambulanti. E yali demu wanabwe. Yono mchala womu waka.